Mwongezee Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Pigie Yesu makofi. Tukuze tu Bwana asubuhi ya leo. Asante, asante, asante. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Niwasalimu tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu tena ya kumshukuru Mungu kusogea tena mbele zake asubuhi ya leo. Ni siku nyingine ya mwisho wa juma letu kwa ibada zetu zinazoendelea hapa. Kwa tuna kila sababu ya kumwambia tena Mungu asante kwa kuwa ametusogezesha mpaka hapa tulipofika. Mungu ana makusudi na maisha yetu. Kwa tuna kila sababu ya kusogea tena mbele za Mungu asubuhi ya leo na kumwambia Mungu asante kwa matendo yako. Na kumwambia Mungu asante kwa ajili ya uzuri wako na uaminifu wako na ufanya kila panavyoitwa leo katika maisha yetu pasipo kuchoka. Bwana asifiwe sana. Kwa kushirikiana kusoma ujumbe wa neno la Mungu kabla hatujasimama kwenye maombi. Naomba tutasimama, tutashirikiana kwa pamoja kusoma neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Zaburi ya 55. Zaburi ya 55 mstari tutasoma ule wa kwanza mpaka wa 11. Zaburi ni ile ya 55 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Neno la Mungu linasema, "Ee Mungu, uisikilize sala yangu, wala usijifiche ni kuombapo rehema. Unisikilize na kunijibu. Nimetangatanga nikilalama na kuugua kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhulma yake yule mwovu. Kwa maana wananitupia uovu, kwa maana ghadhabu wananiudhi. Moyo wangu unaumia ndani yangu na hofu za mauti zimeniangukia. Hofu na tetemeko limenijia na hofu kubwa imenifunikiza. Nikasema ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningerukia mbali na kustarehe, ningekwenda zangu mbali, ningetua jangwani, ningefanya haraka kuzikimbia dhoruba na tufani. E Bwana, uangamize, uzichafue ndimi zao, maana nimeona dhulma na fitina katika mji. Chana na usiku uzunguka kutani mwake, uovu na taabu zimo ndani yake, tamaa mbaya zimo ndani yake, dhulma na hila aziondoki mitaani mwake." Amen. Bwana asifiwe sana. Tamani tena asubuhi ya leo tutasogea mbele za Mungu au tutasimama tena mbele za Mungu kulitia jina la Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Maisha yetu nikasema tena ya kwamba kuna mahali ambapo tunapita, kuna changamoto nyingi tunazokutana nazo, kuna dhoruba nyingi tunazokutana nazo. Hata pengine tumefika mahali pa kukata tamaa, mahali pa kuzimia moyo, mahali pa kupoteza matumaini, imani zetu zinapunguka, viwango vya kumwamini Mungu vinapunguka. Lakini embu tutasimama tena mbele za Mungu na kumwambia Mungu akatutetee. Maana haya yote tunayoyaona, tunayoyapitia, chanzo chake ni adui. Mabaya yote, dhoruba zote, taabu, shida, maadui, watesi waliotuzunguka ndani na nje wakati una majira yote, hivyo vyote ni vyanzo vya adui, kazi ya adui. Bwana asifiwe sana. Sisi tunapambana na chanzo, tunapambana na adui. Maana adui shetani ndiye anayeyasababisha haya yote tunayoyaona, tunayoyapitia. Kwa hiyo hebu tutasimama tena mbele za Mungu na kumwambia Mungu tutetee. Jana tulisimama, tukategua mitego, tukafuta maneno yote ambayo yamenenwa, ambayo imetegwa katika maisha yetu. Unaweza ukapanuka kwa upana zaidi. Unaweza usisimame wewe kama wewe. Panuka mahali ambapo unaona kabisa hapako salama. Mahali ambapo kabisa unaona kwamba hakuko shwari. Hebu panuka, mwambie Mungu tutetee, nyosha mkono wako tuone. Na asubuhi ya leo hebu tutasimama mbele za Bwana. Tuusimamie ule mstari wa 9 unasema, "E Bwana, uangamize, uzichafue ndimi zao, maana nimeona dhuluma na fitina katika mji." Chafua ndimi zao wanaoinuka kwako, wanaoinua vita kwako, hata usiowajua. Mimi napenda sana kupambana na vitu vilivyomo sirini tusivyovijua. Ni vingi vinavyotendeka, hila nyingi zinazotendeka kwetu tusizozijua, ni nyingi. Mwambie Mungu wale wanaoinua ila, chafua ndimi zao, chafua usemi wao, batilisha yale wanaoyanena. Bwana asifiwe sana. Na Bwana anasema uangamize. Hiyo kazi ya kuangamiza ni ya Bwana mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sisi huko hatupo.
Bwana mwenyewe anajua cha kufanya. Lakini wewe vuruga ndimi zao, vuruga wanavyovinena, vuruga wanavyovibatilisha, vuruga vinavyopangwa. Hata sasa hivi amkini katika ulimwengu wa roho kipepo kuna madhabahu, kuna vikao vilivyokalika kwa ajili yako. Vuruga batilisha, mwambie Mungu simamisha, simamisha jina la Yesu, simamisha damu ya Yesu iendelee kukutetea siku zote za maisha yako. Haleluya watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Basi praise, naomba mtuingize kidogo kwa ufupi alafu tutaingia kwenye maombi. Hebu simama. Simama wewe kama wewe. Kwa muda wa Mungu ambao amekupa fursa ya kusimama usoni mwaka asubuhi ya leo. Simama, fanya jambo ili Mungu ajue kwamba uko mahali hapa na umefanya jambo. Karibu waimbaji. Katika jina la Yesu tunasogea mbele za uso wako tena asubuhi ya leo, tunakiri ya kwamba hakuna jambo usiloliweza katika maisha yetu. Ewe Bwana, kwako yote yanawezekana, kwako yote yanawezekana Mfalme, kwako yote yanawezekana. Tunasogea na yale yanayotisha, yale ambayo ni magumu kwetu, yale ambayo kwa akili zetu sisi wanadamu hatuwezi, ndio tunayosimama nayo asubuhi ya leo Bwana, tukikiria kwamba hakuna jambo lililogumu kwako usiloliweza Bwana. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti, tunazidi kuliazimisha jina lako na kulitukuza. Tunasema asante kwa ajili ya fadhili zako. Tunasema asante kwa ajili ya huruma na rehema zako. Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele zako. Asubuhi ya leo tunasema wewe ni Mungu. Tunakiri kwamba wewe ndiye mwenye uweza. Tunakiri kwamba wewe ndiye mwenye mamlaka yote. Tunakiri wewe ndiye unayejitosheleza. Tunakiri kwamba wewe ndiye kimbilio letu. Tunakiri kwamba wewe ndiye jemadari wetu. Wewe ndiye askari wetu, amiri jeshi wa mbinguni. Unayetutetea na kutupigania. Umetupigania kwa mengi Bwana. Umetutetea kwa mambo mengi. Umetutetea kwa dhoruba za aina mbalimbali.
ulishindisha ghasia katika maisha yetu ewe Bwana. Haujanyamaza wala hujatulia. Hata sasa asubuhi leo tunaweza tukakiri kwa ushindi ya kwamba umefanya. Umefanya katikati ya maisha yetu. Umefanya mengi ambayo hatuwezi. Kwa hiyo simulia wala kuelezea kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ndipo wale tunaposogea mbele zako asubuhi leo Bwana sawa sawa na neno lako. Niliopita ndani ya masikio yetu. Baba simama tena upande wetu. Kwa kuwa kuna jambo usiloliweza. Endelea kututetea na kutushindia. Endelea kutupigania ndani ya vita tunavyopitia. Ndani ya dhoruba tunazopitia. Ndani ya changamoto tunazopitia. Ndani ya shida na taabu tunazopitia. Yesu nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako tutetee. Nyosha mkono wako tupiganie. Nyosha mkono wako tuongoze. Nyosha mkono kuendelea kutulinda. Nyosha mkono kuendelea kututunza. Endelea kuyafadhili maisha yetu. Maana anayeinua vita juu yetu ni yule mwovu adui shetani. Yesu Kristo naomba ingilia kati. Endelea kutunusuru dhidi ya vita vilivyozunguka maisha yetu. Yesu vingine hatuvijui. Vingine vimefichwa sirini. Vingine vinaendelea sirini. Yesu inuka tusaidie. Inuka asubuhi ya leo tusaidie. Inuka asubuhi ya leo tushindie. Inuka asubuhi ya leo tuongoze. Inuka asubuhi ya leo tutetee. Yesu usinyamaze wala usikae kimya. Usiache tukaangamia mikononi mwa adui. Usiache maisha yetu yafikafika mahali ambapo ni mahali pa hatarishi. Usiache adui akafurahia hali yetu mbaya. Usiache Yehova. Usinyamaze kimya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Tukasimama kila kinyume na kila roho zinazoinuka juu ya maisha yetu. Tunasimama kila kinyume na kila kelele za adui. Kila mipango aliyoipanga kwetu tunaenda kinyume nayo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunasimama juu ya watesi wetu. Tunasimama juu ya maadui zetu. Tunachafua ndimi zao wanaoinuka na kunena ila. Wanaoinuka na kunena mabaya. Wanaoinuka na kutushtaki. Tunachafua ndimi zao kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye ndimi za watesi wetu, kwenye ndimi za maadui zetu. Ee Bwana endelea kuzichafua. Chafua kila ndimi zinazoinuka. Chafua kila ndimi zinazonena ila kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Baba simama kwa mkono wako. Simama kwa mkono wako wenye nguvu. Simama kwa mkono wako wenye uweza. Simama kwa mkono wako Bwana. Endelea kutushindia Yehova. Endelea kutushindia Bwana. Endelea kutuvusha Yehova. Endelea kutuvusha. Tuvusha kwa uweza wako. Tuvusha kwa rehema zako. Tuvusha kwa huruma zako. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana tumefika hata mahali pa kukata tamaa. Mioyo yetu imetandwa na hofu ya mauti kwa ajili ya yale tunayokutana nayo. Yesu Kristo usituache. Asubuhi ya leo usituache. Mioyo yetu imepunguka. Nguvu za imani zimepunguka. Nguvu za matumaini zimepunguka. Hofu ya mauti imetanda ndani yetu. Yesu asubuhi ya leo endelea kutupambania. Endelea kutusaidia. Endelea kutushindia. Usituache Bwana. Usituache. Usituache Yehova. Tunaliitia jina lako. Tunaliitia jina lako. Jina lako lenye nguvu. Jina lako lenye uweza. Jina lako lenye mamlaka zote. Ndilo jina tunaloliitia. Jina lako Yesu. Likatupiganie. Likatuongoze. Likatulinde. Likatuhifadhi. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Kwa kuwa neno lako linasema ya kwamba utawaangamiza wale wote walio kinyume nasi. Endelea kuangamiza wote walio kinyume nasi Bwana. Wote walio kinyume nasi Jehova. Endelea kuangamiza. Endelea kuangamiza Bwana. Maana hiyo ni kazi yako. Mesema ya kwamba wote wanaotufuatilia, wote wanaofuatilia kanisa lako, wote wanaofuatilia maisha ya kazi zetu, wote wanaofuatilia watoto wetu, familia zetu, wote wanaofuatilia hata taifa letu la Tanzania. Yesu umesema ya kwamba utawaangamiza. Shika upanga wako Yesu. Endelea kuangamiza maadui waliosimama juu yetu, maadui walio upande wetu. Endelea kuangamiza. Endelea kuangamiza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunajua wewe ndiye Mungu mwenye nguvu. Tunajua peke yako na uweza.
Tunajua peke yako una mamlaka. Usituache asubuhi ya leo. Usituache Bwana. Usiwaache watu wako. Usiliache kanisa lako. Usiache walio kutumainia. Usiache walio kukimbilia. Yesu usituache asubuhi ya leo. Usituache Bwana. Angalia vita vinavyoinuka hata ndani ya kazi zetu. Yesu usituache ndani ya familia zetu. Yesu usituache ndani ya afya zetu. Yesu asubuhi ya leo na kusi usituache katika jina la Yesu. Endelea kutuvusha, endelea kututetea, endelea kutupigania, endelea kutuficha katika damu yako Yesu, katika damu yako Yesu, katika damu yako Yesu. Tunayachilia damu yako ikatufunike, ikatuatamie, ikatulinde, ikatuongoze, ikatupe neema ya kushinda zidi ya vita vyote, zidi ya dhoruba zote, zidi ya tauni zote katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, tunalitukuza jina lako kwa kuwa wewe ni mwema. Tunalitukuza jina lako kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tunalitukuza jina lako kwa kuwa kazi yako ni amina na kweli. Tunalitukuza jina lako maana hujawahi kutuacha. Tunalitukuza jina lako maana hutatuacha. Hadi yako ni kwamba unasema tusiogope maana hutatuacha. Tusiogope tunayoyaona. Tusiogope mazingira yakibadilika. Tusiogope mazingira yakichafuliwa na adui maana hutatuacha. Hutatuacha tukawa mawindo. Endelea kututetea Bwana. Endelea kutuficha. Endelea kutulinda Yesu. Endelea kutupa nguvu ya kukuamini wewe kwamba unaweza, kwamba unaweza katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba yetu na Mungu wetu, tunazidi kujifunika kwa damu yako. Tunazidi kuyafunika maisha yetu. Tunafunika maisha yetu. Tunafunika maisha yetu kwa damu yako. Tunafunika maisha yetu kwa damu yako. Tunajifunika kwa damu yako. Adui asipate nafasi kwetu. Tunajifunika kwa damu yako Yesu. Tunajiachilia katika utiisho wa damu ya Yesu. Tunajiachilia damuni mwako. Kazi zetu tunaziachilia damuni mwako. Huduma zetu tunaziachilia damuni mwako. Huduma zetu Yesu endelea kusinua na kuzitunza. Afya zetu tunazifunika katika damu yako. Kanisa la Mungu tunalifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Taifa na nchi yetu ya Tanzania tunaifunika kwa damu ya Yesu. Watoto wetu, familia zetu, nyumba, ndugu na jamaa zetu tunawafunika kwa damu yako Yesu. Kusanyiko hili tunalifunika kwa damu yako Yesu. Endelea kututetea, usituache Yehova, katika damu ya Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu, tunakushukuru hata kwa ajili ya ulinzi wako ambao umetongoza ndani ya juma hili zima. Neema yako imekuwa juu yetu Bwana. Neema yako imekuwa upande wetu. Neema yako imekuwa ikitutetea kila panapoitwa leo Bwana. Umetutetea Jumatatu, Jumanne, ukatutetea Jumatano na Alhamisi. Na leo ni Ijumaa, Mungu umetupa tena neema hii. Baba, asante kwa ajili ya juma hili ambalo katikati ya ibada zetu tunalihitimisha leo. Yesu, asante, tunakushukuru. Baba, tunasema asante. Tunaiachilia tena juma hii ya leo kwako. Tunaiachilia na siku ya leo kwako. Tunaachilia na ibada zinazoendelea mahali hapa kwako. Yesu, maisha yetu, kazi zetu, tunaziachilia kwako asubuhi ya leo. Endelea kutufunika. Tunafunika na malango haya kwa damu ya Yesu. Tunafunika na ardhi. Tunafunika na madhabahu. Tunafunika na anga ili kwa damu ya Yesu adui asipate nafasi katika damu ya Yesu wa Nazareti. Baba, sifa, utukufu na heshima tunakurudishia wewe, maana wewe ndiye kila kitu, wewe ndiye unayefanya, wewe ndiye uwezaye kuturatibishia maisha yetu, njia zetu, kazi, kila kitu tunachokifanya. Wewe ndiye mratibishaji wa kweli kwa njia ya Roho yako Mtakatifu katika jina la Yesu. Sante Bwana, tunajiachilia kwako. Tupe nguvu mpya tena. Tupe nguvu Bwana. Jaza na nguvu mpya tena asubuhi ya leo. Mahali ambapo miili imechoka kibinadamu, endelea kuachilia nguvu mpya. Endelea kuachilia mafuta mapya. Endelea kuachilia uweza wa kimbingu juu yetu katika jina la Yesu. Achilia nguvu mpya kwenye fikra zetu. Achilia nguvu mpya kwenye mioyo yetu katika damu ya Yesu Kristo. Tujaze tena, tujaze kwa upya tena asubuhi ya leo, tukilitegemea na kulitumainia jina lako, maana wewe ndiye Mungu mwenye nguvu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Asante kwa ajili ya uaminifu wako Bwana.
Asante kwa ajili ya kazi ya msalaba wako Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Nashukuru ninyi nyote ambao mnatoa muda wenu tena kwa ajili ya kukusanyika asubuhi na mapema, kushirikiana pamoja, kushikamana pamoja kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, na zaidi kusukuma ile gurudumu la Mungu, la kazi ya Mungu ili lisonge mbele. Linatutegemea sisi sote, linalitegemea mimi, linakutegemea wewe uliyeketi mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu abariki sana kwa muda huu mnaotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tusimame tena asubuhi ya leo tena kwa uaminifu, kwa nguvu, ondoa uchovu. Ondoa mawazo yanayokuletea habari ya kusema leo ni Ijumaa ambayo tumechoka, si wiki nzima.
ondoa hali hiyo. Simama kana kwamba leo ndo unaanza Jumatatu. Bwana asifiwe sana. Yaani simama kwa nguvu mpya kana kwamba leo ndo unaanza Jumatatu. Simama kwa upya maana Mungu atazami tulivyoanza Jumatatu. Anatazama leo Ijumaa tunamalizia vipi? Bwana asifiwe sana. Sio tukalegelege tukafuta vile vyote tulivyotembea navyo wiki nzima. Tukafuta baraka zote za Kimungu za wiki nzima. Simama kwa uaminifu ili tumalizie ibada zetu Juma hii. Ili tukuwe ni wenye nguvu ushindi na baraka za Kimungu zikiwa juu yetu. Basi niwakaribisha tena asubuhi ya leo. Tukaanze ibada yetu kwa ushindi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibisha kulia kwako na kushoto kwako mwambie karibu kwa Bwana tena tukale na kunywa tukamsifu Mungu na kumtukuza Mungu maana Mungu yuko mahali hapa tena kwa ajili ya kwenda kutuhudumia. Basi waimbaji watumishi wa Mungu naomba tena mkatupe nyimbo nzuri za kuchangamka za kumsifu Mungu na kumkuza jina la Kristo tena mahali hapa karibuni. Asante sana. Hey.
Hallelujah. Shukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako kwa wiki hii Bwana kutuonekania. Naweza ukawa na maneno ya shukrani mbele za Bwana. Mwambie tu Mungu asante. Asante Mungu wangu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mwambie tu asante Yesu. Mwambie tu asante Yesu. Ukimaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Mwambie tu Yesu asante. Mwambie tu Yesu asante. Tunaona kama ni kawaida kuamka na kuja kusali na kuondoka. Lakini si kawaida. Ni kwa neema yake tu Bwana. Ni kwa neema yako tu Bwana. Ni neema yako tu Bwana. Si kwamba tuna nguvu za kutosha. Si kwamba tunastahili. Lakini ni kwa neema yako tu Bwana. Tunakwenda kazini, tunarudi. Tunaamka, tunakuwa na afya zetu. Ni kwa neema yako tu Bwana. Ni kwa neema yako tu Bwana. Ndio maana tunasema asante Yesu. Asante Bwana. Wewe kutufanya kuwa mawindo ya adui zetu. Umetufadhili. Umetufadhili Bwana. Umekubali kuingia gharama kwa ajili yetu. Umekubali kuingia gharama kwa ajili yetu. Rika rabo saka. Risa kariamando robosika. Karaboseke reboshata. Wewe ulikubali kuingia gharama kwa ajili yetu. Ndio maana tuko jinsi tulivyo Bwana. Rabosa karaboseka. Asante Yesu. Kama si wewe tusingepata neema hii. Yesu astahili. Wewe umetutazama kwa jicho la upendo.
Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana?
Bwana juu ya maisha yako. Mwambie Bwana uaminifu wako ndio amele. Uaminifu wako Bwana vizazi na vizazi. Uaminifu wako Bwana. Wapita fahari zote. Wewe ni mwaminifu Bwana juu ya maisha yako. Tunakushukuru kwa kuwa tumeuona uaminifu wako. Wewe ni mwaminifu sana. Uko makini sana Bwana Yesu kwa ajili ya kuachilia uaminifu wako juu ya maisha yetu. Asante Baba, tunalitukuza jina lako na kulimini. Asante Bwana Yesu, mioyo yetu inakuazimisha. Mioyo yetu inakushukuru. Mioyo yetu inakutukuza. Mioyo yetu inakuinua. Mioyo yetu inanyenyekea kwako, maana wewe ndio kila kitu. Wewe ndio maisha yetu. Wewe ndio chanzo cha uhai wetu. Baba, katika jina la Yesu. Sante Bwana kwa ajili ya uponyaji wako na uweza wako. Sante kwa ajili ya matendo yako Yesu. Sante kwa ajili ya kazi ya msalaba wako. Ndio uliotuweka huru, ndio uliotuponya, ndio uliotufungua, ukatuweka huru mbali na vifungo vya dhambi na uovu na magonjwa katika jina la Yesu. Tuko mbele zako Bwana asubuhi ya leo tena, tunajiachilia kwako. Maisha yetu tunayaleta kwako, ibada hii tunainua kwako. Kila kitu tunakileta kwako. Hata sasa tunapoenda kusimama kwa bari ya neno lako, tunajiachilia kwako. Mungu Roho Mtakatifu, naomba ukashuke tena na kutuhudumia. Sema nasi Bwana, sema na maisha yetu, sema na roho zetu, sema na mahitaji yetu, sema na haja zetu, sema na kila aliyeingia mahali hapa, sema na wanaotufuatilia kule online, sema nao waliokata tamaa, waliovunjika mioyo, kwa Mungu wa mbinguni, waliokosa matumaini, sema nao asubuhi ya leo Bwana, zungumza nao, tena kwa lugha iliyo nyepesi, lugha inayoeleweka, fungua masikio ya rohoni, tupate kusikia habari zako, tupate kusikia unaposema nasi. Roho Mtakatifu, shuka tena ukatuhudumia siku ya leo, shuka tena ukasema nasi. Sema nasi, sema na maisha yetu, sema, sema kwa neno lako katika jina la Yesu. Sante Bwana kwa kuwa wewe ndio unayetutulizisha, wewe ndio unayetutetea na kutupigania. Tunalibariki jina lako wakati huu Bwana. Sante Mungu, tunajiachilia kwako, tunajiachilia kwako tena Bwana, tunasogea tena kwako kwa mara nyingine, kwa kuwa mioyo yetu ina haja na wewe, kwa kuwa maisha yetu yanakuhitaji, tunakisogelea tena kiti chako cha rehema. Sema na kusanyi kwa ili Bwana, sema na watu wako Jehova, tunakuhitaji mfalme, maana tumeona sisi pekee tu hatuwezi, katika jina la Yesu wa Nazareti. Anza nasi Bwana, na zaidi ukaitimisha nasi kwa utukufu wa jina lako, maana wewe ndio unayeweza, wewe ndio unayejitosheleza, na hauhitaji msaada wa aina yoyote, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Asante Baba mbinguni, tunakushukuru na kukutukuza, maana wewe ndio mwamba wetu. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa.
Kristo apewe sifa. Basi ni matumaini yangu kwamba Mungu anazidi kututetea, kwamba Mungu anazidi kutupigania, kwamba Mungu anazidi kutulinda, Mungu anazidi kututunza, Mungu anazidi kuviinua viwango vyetu vya imani kila panapoitwa leo. Na hata sasa Mungu amekwisha kutenda mambo mengi sana katika maisha yetu, na ndio maana mimi na wewe tumeketi tena mahali hapa tukiwa huru, tukiwa ni wenye nguvu, tukiwa ni wenye imani, tukiwa ni wenye matumaini kwamba Mungu yuko upande wetu kwa ajili ya kutupigania. Bwana asifiwe sana. Basi ni wakati mwingine au niseme ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa, Mungu ameifanya na katupa neema ya kuwapo hivi jinsi tulivyo kukusanyika tena kwa utulivu mahali hapa kwa ajili ya kazi yake. Na zaidi niwashukuru tu kwa jinsi mnavyojitoa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Tuifanye kazi ya Mungu pasipo kuchoka, pasipo mioyo yetu kuzimia wala kuvunjika wala kukata tamaa wala kurudi nyuma. Maana kuna vitu fulani fulani vinaweza vikaingilia vikaturudisha nyuma, matumaini yakarudi nyuma, lakini tusikubali kurudi nyuma. Tuzidi kumngangania huyu Yesu, tuzidi kulingangania pindo la Yesu, maana Mungu amekwisha kufanya na anazidi kufanya. Bwana asifiwe sana. Basi tuendelee tena kwa somo letu ambalo tulilianza siku ya Jumatatu, somo linalotoka katika kile kitabu cha Zaburi ya 46 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 11. Na neno hili Mungu Roho Mtakatifu alitupa kichwa kinachosema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu wakati wa shida. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu wakati wa shida. Lile somo ambalo tumetembea nalo juma hili zima. Nami natamani tena nisome Zaburi ya 46 nzima, lakini jana tuliendelea kuitafakari ile mistari wa 6, wa 7 na wa 8. Tulitafakari ile mistari na tukakomea hapo na tukamwambia Mungu jambo. Kwa hiyo natamani tena nianze kusoma Zaburi yote ili tupate maana kamili tunapoenda kutafakari tena mstari wa 9, wa 10 na wa 11 siku ya leo. Neno la Mungu linasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, japotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, japopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhibika, falme zikataruki. Alitoa sauti yake nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njoni muyatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Mstari wa 9 ambapo tutamalizia hapo leo. Nasema, avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nitakuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana asifiwe sana. Tutaisimamia hii mistari mitatu, wa 9, wa 10 na wa 11. Mstari wa 9, neno linasema avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Bado tunamwona jinsi Mungu alivyo mteteaji wetu. Bado tunazidi kuona ukuu wa Mungu jinsi ulivyo mkuu. Bado tunazidi kumwona Mungu ni Mungu mfalme wa wafalme, ni Mungu aliyeketi katikati ya falme zote, ambako hakuna wa kulinganishwa, hakuna mwenye nguvu zaidi yake, hakuna anayeweza kufanya matendo makuu ya kutisha kama yeye. Mstari wa 9 tunaona Mungu akiingilia vita vyetu vilivyo pande zote za dunia. Mungu anaingilia vita zetu zote tunazoziona zilizomo katika pande zote za dunia au katika ulimwengu mzima. Anaidhibiti dunia nzima.
Mungu ndiye mdhibiti wa dunia hii yote. Hakuna mwingine awezaye kusimama na kudhibiti dunia hii. Au hakuna mwingine anayeweza kusimama na kudhibiti vitu vinavyoonekana katika ulimwengu. Mungu peke yake ndiye anayeweza kusimama na kudhibiti mambo tunayoyaona, yawe mema yawe mabaya. Yeye ndiye mdhibiti wa kila jambo. Kwa hiyo niseme kwa lugha nyingine, Mungu ndiye anayeweza kudhibiti vita au ghasia au dhoruba tunazoziona katika ulimwengu, katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye anayeweza kudhibiti. Hakuna anayeweza kudhibiti zaidi yake. Hakuna mganga wa kienyeji anayeweza kudhibiti zaidi yake. Hakuna mwanasayansi wa aina yoyote anayeweza kudhibiti zaidi yake. Hakuna madaktari, hakuna maprofesa wowote wanaoweza kudhibiti mambo ya ulimwengu pasipo Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya wa Kristo, watu wa Mungu. Anasema ya kwamba pamoja na askari na silaha zao zote za kivita zenye madhara kwetu, yeye ndiye anayetudhibitia. Yeye ndiye Mungu aliyeketi katika falme zote. Yeye ndiye Mungu aliyeketi katika silaha zote tunazoziona za kivita katika ulimwengu. Yeye ndiye aliyeketi katikati ya maaskari wote tunaowaona wenye sifa zao na majina yao makubwa katika ulimwengu. Mungu ndiye aliyeketi juu yao. Hakuna mwingine aliye kama yeye. Anasema ya kwamba achoma moto silaha zote wanazotumia adui zetu. Mungu anazichoma moto silaha zote, vyombo vyote hatarishi vinavyoangamiza maisha, vinavyoangamiza ulimwengu. Anachoma magonjwa yote yanayotuangamiza. Anachoma dhoruba tunazokutana nazo na changamoto na majaribu yote tunayokutana nayo katika ulimwengu. Bwana Yesu anasema hivi, anaviondoa vyote, anavichoma vyote, anaviteketeza vyote vile viwezavyo kutudhuru katika maisha yetu katika ulimwengu. Na anasema ya kwamba havitaonekana tena. Haleluya wa Kristo wa Mungu, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuendelee kuondoleana ile hali ya hofu na mashaka ya kusema Mungu uko wapi? Mungu mbona kana kwamba umetuacha? Mungu hajatuacha. Mungu yuko kazini kwa ajili yetu. Mungu yuko kazini, watu wa Mungu. Mungu yuko kazini kwa kuwa neno linasema yeye utenda kazi pamoja na wale wampendao. Mungu yuko katikati yetu kutenda kazi pamoja nasi. Kwa hiyo tuondoe mashaka tunayoyaona. Tuondoe wasiwasi tunazoziona. Tuondoe hofu tunazoziona, kukatishwa tamaa tunakokuona. Hebu tuondoe hiyo hali. Maana tunaye ambaye ndiye topu, ndiyo kila kitu. Hakuna mfano wake. Vitu vyote tunavyoviona katika ulimwengu viko chini yake. Bwana asifiwe sana. Mimi na wewe tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele za Mungu. Mimi na wewe tuna kila sababu ya kujivunia ili jina la Yesu. Hebu jivunie, mtu wa Mungu. Una jina linalopita majina yote. Usiwe ni wimbo wa hapa kwenye kinywa chetu tu kusema ya kwamba tuna jina Yesu, tuna jina Yesu. Hebu maanisha unavyotamka ya kwamba kuna jina linaloitwa Yesu, jina linalopita majina yote. Maanisha ni kweli hakuna jina lingine tulilopewa sisi wanadamu tupaswalo kuokolewa kwalo zaidi ya jina la Yesu. Haleluya wa Kristo, watu wa Mungu. Kupitia neno la Mungu tunamwona Mungu akizungumza, akitoa wito kukomesha aina zote za uhasama. Mungu anatoa wito kwa watu wake kukomesha vita vyote vya uhasama, kukomesha ghadhabu zote tunazoziona, kukomesha dhoruba zote tunazoziona, kukomesha tufani zote tunazoziona. Bwana asifiwe sana. Bwana anatoa wito kwa watu wake, kwa kanisa lake, ya kwamba atavikomesha. Bwana anasema ya kwamba atavikomesha. Ataacha tukaangamizwa kwavyo. Ataacha. Acha tukarudishwa nyuma. Matumaini yetu yakarudi nyuma. Bwana anasema ya kwamba atavikomesha. Adha zote, watu wa Mungu, tunazoziona, Bwana anasema ya kwamba atakomesha. Na sio kwa ajili ya changamoto ya gonjwa ili tunalopitia tu. Adha ziko za aina mbalimbali. Magonjwa yako ya aina mbalimbali yanaovuna watu wa Mungu kila panavyoitwa leo. Bwana anasema ya kwamba atakomesha. Bwana anasema ya kwamba atakomesha. Kazi yangu mimi na wewe, tumaini letu tulielekeze kwa Mungu tu. Kazi yangu mimi na wewe, tegemeo letu tumtegemee Mungu tu.
pasipo kutegemea akili zetu tulizo nazo, pasipo kutegemea usomi na watu tulio nao, pasipo kutegemea fedha na mali nyingi tulizo nazo, mategemea yetu tutegemea huyu Mungu wa mbinguni ambaye ndiye mkomesha bari, ambaye ndiye mtuliza bari. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu, hivi mnanielewa lugha nayo iongea. Asema mimi moyoni mwangu panafurika furaha sana. Maana ninalo tumaini la kweli. Ninalo tegemeo la kweli. Hatutakufa bali tutaishi ili tusimulie ukuu na matendo ya Mungu. Na jana nikakwambia usimuone haya Mungu kupaza sauti na kupiga kelele mbele za watu na kutangaza matendo ya Mungu. Usione haya kazi ya Mungu na kupiga kelele hata kwa mataifa wasiomjua Mungu na kutangaza uwezo wa Mungu na kutangaza kazi za mikono ya Mungu anayofanya katika maisha yetu kila panavyoitwa leo. Usione haya, usifunge kinywa chako, usiwe na hofu. Nikasema hata wakikudharaa, hata wakikuona wewe kana kwamba umekuwa kama mwenda wazimu, waambie poa tu, mimi nimekuwa mwenda wazimu. Lakini kauli moja ni kwamba Mungu ni Mungu, ni mfalme, hakuna mwingine mfano wake. Bwana asifiwe sana. Soma ile Zaburi ya 48 mstari wa kwanza A. Unasema kwamba Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana. Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana. Nirudie kauli nyingine ya kusema hakuna aliye mkuu, hakuna aliye mfalme katika ulimwengu au dunia nzima pasipo huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hakuna. Hakuna. Kweli dunia ulimwengu kuna watu wenye majina yao. Kuna watu wana sifa zao, CV zao. Kuna watu ukiwaona kwa macho hivi kweli unaweza ukajiridhisha. Kuna watu ambao wangeweza wakapata majina maarufu, na kuna watu mpaka sasa wana majina maarufu katika ulimwengu. Lakini pamoja na majina yao ya umaarufu, hakuna jina litakalopita ili jina la Yesu watu wa Mungu. Maana ndilo jina linalotutetea. Maana ndilo jina linalotuponya. Maana ndilo jina linalotuokoa. Maana ndilo jina linalotuwekeza mimi na wewe maisha yetu kuwa hivi asubuhi ya leo jinsi yalivyo. Ndilo jina la Yesu. Siwezi nikasema asubuhi ya leo mimi nina uhai nilio nao. Nina pumzi inayozungumza na nyie hapa kwa ajili ya akili zangu au kwa ajili ya jambo lolote nilolifanya mbele za Mungu. No. Ili jina la Yesu ndilo linalotupa hivi jinsi tulivyo. Kwa kuwa tunalitegemea na kwa kuwa tunalitumainia. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye anayestahili kusifiwa. Kristo ndiye anayestahili kusifiwa watu wa Mungu. Tusijisifu kwa akili ya kwa ajili ya akili tulizo nazo. Tusijisifu kwa ajili ya kazi na vyao vizuri tulivyo navyo. Tusijisifu kwa ajili ya nafasi nzuri tulizo nazo. No, tulisifu ili jina la Yesu. Tujisifu kwa kuwa Yesu anaishi ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Tujisifu kwa kuwa jina hili la ushindi liko ndani yetu. Tujisifu, tutembee vifua mbele kwalo hilo jina. Tusijisifu kwa ajili ya kitu kingine chochote kile. Hivi vingine vya ulimwengu vinapita tu. Tena muda wake ni mfupi sana. Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana. Vitu tulivyo navyo vifupi sana. Unavyo leo kesho havipo. Unavyo leo masaa mawili matatu yajao mbele yako hujui kama utakuwa navyo. Ni vitu vya mpito, ni vitu vya maisha mafupi sana. Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana. Vitu tulivyo navyo ni vifupi sana, havina mwendelevu wa maisha haya. Lakini jina la Yesu lililoko ndani yetu ambalo tunapaswa kujisifu kwalo, ni jina linaloishi milele yote. Bwana asifiwe sana. Milima itabadilika, dhoruba zitakuja, gasi ya changamoto zitakuja, lakini hazitalibadilisha ili jina kama liko ndani yako. Hata sasa changamoto tunazozipita, dhoruba tunazozipitia sasa hivi, si unaona kana kwamba jina la Yesu bado halijaondoka kwetu? Tunaishi nalo, tunatembea nalo. Tena ndilo linalotusapoti kuishi. Ndilo linalotusapoti kufanya haya yote tunayoyafanya mpaka sasa. Bwana asifiwe sana. Anaendelea kusema Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Bwana wa majeshi, amiri jeshi wa mbinguni, wa jeshi la mbinguni. Anasema bado yuko pamoja nasi. Hatatuacha. Ile mistari ya kule mwisho soma vizuri, anasema ya kwamba hatatuacha. Yeye yuko pamoja na sisi. Yuko pamoja na sisi, yuko katikati yetu ili kutushindia.
yuko katikati yetu ili kutupigania, yuko katikati yetu ili kututetea, kutuvusha. Ni sisi tu mahusiano yetu yamekaje, yamekaje naye huyu amiri jeshi wa mbinguni? Mahusiano yetu yakoje na yeye? Njia zetu zikoje mimi na wewe mbele zake? Yeye yuko tayari kwa lolote, anasema yeye yuko upande wetu, hata tutetea, hata tuacha. Na anasema ya kwamba tena ni ngome yetu, hata tupungukia, wala ulinzi wake, wala msaada wake hautatupungukia kwetu. Hautatupungukia kwetu. Ndio maana Zaburi kule mwanzo kabisa anasema ya kwamba Bwana yeye uonekana tele wakati wa mateso. Msaada wa Bwana unaonekana tele wakati wa kukwama. Wakati akili zangu mimi na wewe zimefika mwisho, Bwana ndiko anapoanzia. Pale ambapo tunajiuliza maswali mengi, hapa ninakwendaje? Hapa ninavukaje? Hapa ninafanyaje? Ndiko Bwana anapoanzia. Lakini mara nyingi ndiko watu wanakokwama, ndiko matumaini yanakopungua, ndiko nguvu za kumwamini Mungu zinaposhuka. Bwana asifiwe sana. Mungu atupe neema ya kutazama mwisho wetu. Tunamalizaje? Usipende kutazama mwanzo sana wa jinsi unavyoanza. Tamani kuangalia mwisho wa mambo yako, mwisho wa safari yako unamalizaje? Bwana asifiwe sana. Na mtu wa Mungu, pale ulipokata tamaa, pale akili zako zimegogota, zimeshindwa, zimeshindwa, zimefeli, hakika hapo ndipo Mungu anapojitokezaga, ili watu wajue ya kwamba Mungu ni Mungu, ili watu wasimulie matendo ya Mungu, ili watu waseme asingekuwa Mungu fulani, baba yule, mama, kijana, binti yule, asingetoka mahali pale alikopita, asingeupona ule ugonjwa, basi ingekuwa huyu Mungu, hata Tanzania wasingepona na hili gonjwa la corona. Bwana asifiwe sana. Kweli hata mpawali tuliko wa Tanzania, tuseme ni neema ya Mungu imetukamatia sana. Siwezi nikasema mataifa mengine hayaombi. Siwezi nikasema kwamba mataifa mengine hayamuamini Mungu. Siwezi nikasema kwamba mataifa mengine hayana ibada. Lakini naweza, na sisifi Tanzania kwa kuwa ni nchi yangu, lakini Tanzania kwa kweli kuna roho ya ibada. Tanzania kuna roho ya kumuamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Tanzania kuna watu wanaomba. Yaani naweza nikasema hapa tulipo hatujaomba. Watu wa Mungu, kuna watu wanajitoa wanaomba. Kuna watu wamejitoa dhabihu wanaomba. Kuna watu wameshajilipua wakasema sasa mimi ni mimi na Mungu. Wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ili kuona kazi ya Mungu na jina la Yesu linasonga mbele. Hiyo ndio neema iliyotukamatia. Hizo ndizo fadhili za Mungu anazozitazama juu ya Tanzania, na Mungu anatuponya. Hakika ndicho ninachokiamini, ndicho ninachoshuhudia ndani ya moyo wangu. Mungu anatazama ile roho ya ibada iliyoko ndani ya Tanzania, ya kumwamini yeye. Jamani wa Tanzania, tunaomba. Kweli kabisa, naongea tu. Wa Tanzania tunaomba. Wa Tanzania tunamwamini Mungu. Viko vitu vinavyoendelea tu, lakini asilimia kubwa wa Tanzania ni watu wacha Mungu. Ni watu wenye hofu ya kimungu. Ni watu wenye hofu ile ya kimungu. Ni watu wenye hofu ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio iliyotukamatia, hiyo ndio inayotupa neema ya kuishi. Ndio leo hii Mungu anayeitazama, ndio Mungu anayeitazama, anatufadhili kwayo. Mataifa mengine angalia yanavyoangamizwa. Angalia yanavyoangamizwa. Angalia watu wanavyokufa kama mizoga usiku na mchana. Jiulize, kwa nini Tanzania? Kipi tulichokitenda sana mbele za Mungu kinachotustahilisha namna hii? Hakuna. Ni neema ya Bwana tu. Kwa hiyo asubuhi ya leo tena, mtu wa Mungu, natamani tusimame. Niliomba leo mje na sadaka za kumshukuru Mungu. Za kumwambia Mungu asante hata hapa kwa hapa tulipofika. Hapa tulipofika Mungu ametenda. Mimi na wewe uhai tulio nao, kuanzia kipindi cha gonjwa hili la corona, awamu ile ya kwanza mpaka awamu ya tatu, kwa kweli Bwana amefanya. Yesu amefanya. Yaani kubaliana na mimi, kataa. Yesu amefanya. Mungu ametushindia. Mungu ametutetea. Sio kwa ajili ya barakoa tunazozivaa, sio kwa ajili ya sanitizers tunazojipulizia kila wakati. No, Bwana ametenda, watu wa Mungu, tukubaliane hilo tu. Mungu ametuvusha, na zaidi ya yote Mungu anazidi kwenda kutuvusha. Bwana anazidi kwenda kututetea. Yesu anazidi kwenda kututetea, watu wa Mungu. Mimi ninauona ushindi mbele yangu, wala sioni kushindwa.
Ole wako kama wewe unaona kushindwa. Mimi ninauona ushindi. Na tutashinda katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Tutavuka. Jana nikawaambia hata waseme kuna corona ya awamu ya 4 mpaka awamu ya 2050. Sisi tumaini letu alisogei. Tumaini letu liko pale pale tu. La kumwamini kuna Mungu. Kuna Mungu ambaye yuko pamoja nasi. Kuna Mungu wa majeshi. Kuna amirajeshi wa jeshi la mbinguni yuko upande wetu. Kwa ajili ya kushika silaha zote, kwa ajili ya kututetea, kwa ajili ya kutulinda na kututunza, kwa ajili ya kuhifadhi uhai wangu mimi na wewe, kwa ajili ya kuhifadhi uhai wa Watanzania. Bwana atatuacha. Yaani nasema ya kwamba hivi, Bwana atatuacha wala atatupungukia. Todwa hofu na mashaka. Todwa hofu na mashaka. Kuna haja ya kuweka mashaka. Kuna haja ya kuogopa. Bali tuzingatie zile sheria zilizowekwa tu. Kama tumeambiwa tuvae barakoa, vaa. Kama umeamua sanitizers tena nyingi sana tu, tumia. Kama tumeambiwa tuepukane na mkusanyiko, kweli tuepukane nayo. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi tukijua tumaini letu bado liko kwa Bwana. Tukijua kwamba tumaini letu bado liko kwa huyu Mungu mwenye nguvu. Anaipita majina yote. Natamani wakati tukionga hivi praise msogee hapo. Na naomba kabla ya kila kitu, kamata ile sadaka ambayo nilisema tutasimama nayo leo. Kamata sadaka yako, ile sadaka tunasimama nayo tena. Tunamshukuru Mungu. Tunarudi tena kumshukuru tena Mungu. Isemeshe hiyo sadaka, mwambie Mungu, sadaka niliyoikamata, ninasema asante. Kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya wafanyakazi wenzangu, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Watanzania wangu, kwa ajili ya Watanzania wenzangu. Mwambie Mungu asante kwa jinsi unavyotutetea. Na mwambie sasa Bwana, kupitia hii sadaka tena Mungu, naomba ulinzi wako uwezidi kuendelea katikati ya maisha yetu, katikati ya Tanzania, katikati ya Watanzania, katikati ya nchi zetu zilizoko jirani nasi, katikati ya mataifa yote. Hebu mwambie Bwana kupitia sadaka hii, endelea kutuonekania. Uwepo wako usipunguke katikati ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame kwa uaminifu. Yaani mshukuru Mungu, bubujika. Kiwezekana atasogea kwenye madhabahu huku. Paza mbele za Mungu, mwambie Mungu asante. Kuwa na moyo wa shukrani. Tusiwe waombaji tu. Muda mwingine turudi kwa Bwana kwa shukrani. Ndani ya shukrani kuna vitu Mungu waga anavitazama na Mungu kuendelea kufanya. Ndani ya shukrani Mungu akitazama shukrani. Mungu akisema hao watoto bado wanapita hali ile ile, lakini bado wana mioyo ya shukrani. Yaani hiyo mioyo ya shukrani inamaanisha ni kwamba bado wananiamini kwamba ninaweza kufanya. Kuna vitu vingi Mungu anaenda kuviachilia kupitia shukrani. Bwana asifiwe sana. Waimbaji tunaomba wimbo kwa ufupi. Maombi ni ya shukrani. Maombi sio ya kukemea mapepo. Maombi sio ya kufanya ni maombi ya shukrani mbele za Mungu. Mwambie Bwana asante. Hallelujah. Fadhili zako
Fadhili zako ni za ajabu. Baba katika jina la Yesu. Tunasogea tena mbele zako kwa mara nyingine. Tunasema asante kwa ajili ya fadhili zako. Tunasema asante kwa ajili ya wingi wako wa rehema na huruma. Baba mioyo yetu inakuimbia nyimbo nyingi. Mioyo yetu inakuimbia nyimbo za kukutukuza. Mioyo yetu inakutafakari. Mioyo yetu inakuabudu. Mioyo yetu inakuazimisha. Mioyo yetu inasema asante. Baba asante kwa ajili ya fadhili zako. Yesu asante kwa ajili ya huruma zako. Yesu asante kwa ajili ya matendo yako. Yesu asante kwa ajili ya uaminifu wako. Baba asante, Yesu asante. Hatuna lugha ya kusema mbele zako. Zaidi ya kurudi mbele zako. Na kusema hakika wewe ni Mungu. Na kusema hakika kuna kama wewe. Hakuna aliyetutetea kama wewe. Hakuna aliyefanya kama wewe. Si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, si kwa uzuri wetu. Katika jina la Yesu, endelea kumwambia Bwana asante. Endelea kumwambia Yesu asante. Endelea kusema asante. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Baba katika jina la Yesu, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunasema asante. Tunasema asante. Baba umetutetea. Baba umetetea kanisa lako. Baba umetetea taifa la Tanzania. Yesu umetetea Tanzania. Yesu umetetea kazi zetu. Yesu umetetea ofisi zetu. Yesu umetetea tena kazi wenzetu. Yesu umezidi kuwatetea. Umetetea wafanya kazi wenzetu. Yesu umewatetea. Yesu asante. Sante kwa ajili ya majirani zetu. Sante kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Sante kwa ajili ya Watanzania wote. Sante kwa ajili ya mataifa mengine. Sante kwa ajili ya nchi jirani. Baba linuliwe jina lako. Yesu linuliwe jina lako. Yesu tunakuazimisha. Wewe ni Mungu. Wewe umefanya. Wewe umefanya. Wewe umefanya. Yesu umefanya. Endelea kusema asante. Endelea kupaza sauti yako. Endelea kumshukuru Mungu. Katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Bwana tumekuona. Yesu tumekuona. Yesu tumekuona. Yesu, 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 Yesu. Oh, Yesu tumeziona fadhili zako. Baba tumeziona rehema zako. Yesu asante kwa ajili ya Tanzania. Yesu asante kwa ajili ya kutuponya. Yesu asante. Sote kwa ajili ya kututetea. Sote kwa ajili ya huruma zako. Sote kwa ajili ya rehema zako. Rabo koseke. Rabo pasaka. Rabo seke. Rabo papaseke. Rabo saka. Rabo maseke. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Rabo babaseke. Rabo korobo. Horia basaya. Korobo kokoseke. Rabo kosaka. Reke nerebo. Horia kobo. Korobo seke. Rabo bo. Korobo shaka. Reke nerebo seke. Rabo bo seke. Yesu mefanya. Yesu mefanya. Baba umetenda. Yesu metushidia. Na zaidi ya yote. Unaenda kutuvusha. Unaenda kutuinua. Unaenda kutufadhili. Hautatuacha Bwana. Yandere baseke. Endelea kuachilia. Ulinzi wako. Sadaka itulioshika. Yesu wa Nazareti. Tunakushukuru kwa hiyo. Endelea kutulinda. Endelea kutazama. Sadaka tulizoshika. Zifanyike kwa ulinzi. Juu ya nchi yetu ya Tanzania. Juu ya maisha yetu. Juu ya familia zetu. Sadaka hii Bwana. Kawa ulinzi. Kawa ulinzi. Kawa afya. Katika jina la Yesu. Heri ya masiki. Yesu wa Nazareti. Sadaka hizi Bwana zikawe ulinzi. Sadaka hizi Yesu zitazame kama ulinzi. Ulinzi kwa ajili ya maisha yetu endelevu. Ulinzi, ulinzi Yesu. Sadaka hizi zikalinde kanisa lako. Sadaka hizi zikalinde taifa.
yetu. Sadaka hizi Bwana zikaongeze viungo vya imani. Sadaka hizi Bwana zikaongeze viungo vya matumaini. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba tunakushukuru. Baba tunasema asante. Kwa ajili ya huruma zako, kwa ajili ya rehema zako, kwa ajili ya matendo yako mengi, kwa ajili ya fadhili zako. Rapa ukoseke. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Tunapoondoka hapa Bwana, tuondoke mioyo yetu ikiwa imejawa ushindi. Tunapoondoka mahali hapa, tutazamia ushindi. Yesu, tunapoondoka mahali hapa, tutazamia ushindi kwenye maisha yetu. Tutazamia ushindi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tutazamia ushindi wa kutufusha kwenye mahali pengine. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sadaka ikazidi kuondoa hofu na mashaka. Bwana Roho useke. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Endelea kutusaidia. Maana umeendelea kutusaidia. Sana yako usipunguke. Sana yako onekane tena wakati wa mateso. Katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu wa Nazareti. Gloria. Kushirikiana na vyombo, naomba tumpigie Yesu kelele. Kama wanawake mnaweza mkapiga vigelegele, wababa mkanguruma, vyombo vikapigwa, tumpigie Yesu sifa za kumtukuza. Bwana asifiwe sana. Naomba nitahesabu mpaka tatu. Nitahesabu mpaka tatu. Ikifika tatu, piga kelele, sifa za Bwana zivume. Moja, mbili, tatu. Sante mama, tunakurudishia sifa. Tukufu na heshima maana uko mahali hapa. Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya ibada hizi za juma hili. Tazama, imebaki tena ibada ya mchana kwa ajili ya kuhitimisha juma hili. Mungu tunakusifu, tunakutukuza. Tunakubariki. Hatuna lugha nyingi sana ya kuongea mbele zako zaidi ya kusema asante. Tunajiachilia mikononi mwako tunapotawanyika mahali hapa. Damu yako ikatufunike. Naomba tuondoke tukitazamia ushindi, tukitazamia kuinuliwa viwango vingine vya imani, matumaini, nguvu mpya, uponyaji na afya katika jina la Yesu. Ee Mungu, tazama tena tunapoenda kukutolea matoleo yetu. Mungu Roho Mtakatifu, naomba ukayatakase akapate kibali mbele zako. Wanapoenda kutazama sadaka hizi, Mungu, zikafanyike kuwa ulinzi, uponyaji na afya katika maisha yetu yote, na katika Watanzania wenzetu, katika kazi, katika watenda kazi wenzetu. Mungu, sadaka hizi zikafanyike afya na ulinzi katika jina la Yesu. Mungu asante, tunaliweka tena juma lingine ambalo tutaliendea wiki ijayo mikononi mwako Yesu. Naomba ukaliratibishe wewe Mungu Roho Mtakatifu. Katupe tena neema ya kuingia imani mwako tukikutukuza. Katikati yetu siku hizi mbili, Mungu, ni weekend. Tunaweka weekend hizi kwako. Wengine wana mipango na ratiba zao nyingi, wengine wanasafiri, wengine wanaendea kazi zao na shughuli zao binafsi. Mungu, damu yako ikawafunike na kuwatamia. Yesu, tunazoweka na ibada zetu za Jumapili. Popote kwa kila mtu mmoja mmoja anaposimama na kusali katika madhabahu yake, Mungu, tunatuma upako wako kaenende pamoja na. Katupa ibada zilizojaa baraka, neema na ushindi katika maisha yetu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tayari tukisimama kinyume na roho za uharibifu, roho za kutusogezesha viungo vya imani zetu, mipango na kazi za adui. Shetani, una mamlaka juu ya wana wa Mungu. Una mamlaka juu ya maisha yetu. Una mamlaka kwenye kazi, familia, taifa letu. Hauna mamlaka kila kona, hauna mamlaka. Tunafunga roho zako kwa mamlaka ya
jina la Yesu. Asante Mungu, tunajichovia tena katika damu yako. Na sadaka hizi tunapoenda kuzitoa Yesu, naomba ukazikubali na kuzipokea kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunaomba machache kushukuru na kuamini kwa wewe ni Mungu unayefanya na ni Mungu unayetenda. Amen. Pokeeni baraka ninyi nyote mnamtegemea Mungu na kumtumainia. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru yake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi Mungu wangu wa mbinguni awabariki kuingia kwenu na kutoka kwenu. Mwe na weekend njema, weekend iliyojaa ushindi na baraka katika familia zenu na kila jambo mtakaloliendea. Amina. Basi waimbaji karibuni kwa ajili ya kwenda kutupa ndombo kututoa. Sikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni. Ayajibu ye maombi yetu. Yupo. Yupo Mungu mbinguni. Asikia maombi yetu. Yupo. Yupo. Tunapoomba kwa imani.